Hawa waibaji wetu. Please. What this election taught you. Mulikuwa munafikiria raia diyo wanafuata nyinyi. No. They were only following you when you are singing what they want. Mukafika pahali mukafura kichwa, mukafikiria ati nyinyi munaweza peleka raia pahali munata? No, that is not the case. Your work is to listen to the people and sing what they want. Then mutakuwa kwa biashara. Because mukiiba mambo yenu, mufikiria ati raia wanafuataga nyinyi. Apana? Na wewe sasa Samidoh, wewe ni rafiki yangu. Na unajua vile tunakupenda. Si tunapenda huyu Samidoh? Na nyimbo zake. Lakini kuna pahali anatuangusha kidogo. Sasa wewe Samidoh, ucontrol hii watu yako. Sababu sasa. Unajua sasa. Kwe jogwe ni makonde. What do you do, Samidoh? Unajua wewe ni rafiki yangu, nitakuketisha chini. Unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu vile tunakaanga hapa. Unajua hii wazungu ni ya mtu moja moja. Sasa mkienda huko ikiwa namna hiyo wanatuelewa sana. Na hatutaki mambo yetu itoke huko nje. So wewe upanga panga maneno yako. Na ukishindwa because you are one of our officers, tutakudiscipline. Tutakataza wewe kwenda ngambo. Ama kama utaenda, utaenda peke yako ndio tusipate aibu. On a lighter note, Your Excellency, ado wakati wado mure okuo? Mure okuo? Well, Excellency, ukinikubalia kwa sababu, sija kuja hii Gatundu tangu, awa watu watuombe na watu chague. Kwa ruhusa yako, niingie Kifaransa niwaambie asante. Ado wakati wado? Mure okuo ado waitu? Ninyue? Mwe kireja abo na wewe kwa huo. Mukemenyi itere na pio. Niwe dhuri na kane kuri gire rio. Niwe ikaretari uha. Emo dhama kiwa Kenya. Na yari idhagi ya guku.